alinamuona pale. Tuko tayari kumkaribisha. Tuko tayari kumkaribisha. Tuko tayari. Kwa mwendo wa aste aste. Namuona akija. Basi ndio huyo Deputy President Designate wakiwa wameshikana mikono moja kwa moja na Dr. Joice Kithure. Ametenda. Tuimbe Emmanuel ame. Basi ndio huyo tunamuona Deputy President Designate Professor Kithure Kindiki wakiwa moja kwa moja na Dr. Joice Gateria Kithure. Wamefika. Siku jema leo.